the interview. Ndugu mtazamaji wa Hayato TV, naitwa Franki Hamisi almaarufu Director Peche. Leo niko Hayato. Studio hizi za Hayato tuna mgeni. Na mgeni tuliyempata ni mgeni mmoja ambaye ni smart sana. Nadhani kwamba mnatarajia kumfahamu jina lake muda si mrefu na nina imani kwamba mtalifahamu, lakini pia mtajua ni kwa nini yuko maeneo haya. Bwana karibu sana. Asante. Kama ulivyosikia jina langu mimi naitwa Director Peche, lakini sitaki nitaje jina lako kwa sababu silifahamu, ila watazamaji wanatamani kujua jina lako, alafu baada ya hapo tuendelee na mengine. Kwa majina naitwa Joseph Ruben, ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Okay, Joseph Ruben, umetuletea nini? Sasa nimewaletea kitu kizuri ambaye ni nyimbo ya kumtumikia Mungu. Ndio. Okay, sawa. Mtazamaji wa Hayato TV, huyu bwana anasema kwamba ametuletea nyimbo ya kumtumikia Mungu, na imani kwamba nyimbo hii kama jinsi ilivyonifariji mimi, hata wewe pia itakufariji, itakutengenezea mazingira mazuri ya mafanikio pale ambapo na ulikuwa umekata tamaa, na imani kwamba moyo wako utainuka upya, hakika Roho Mtakatifu atakusimamia. Ruben, nyimbo hii ambayo unasema kwamba umekuja kuitambulisha inaitwaje? Inaitwa Pigana Nao. Inaitwa Pigana Nao. Kwa nini ukaipa jina Pigana Nao? Unajua kila dunia unapoishi wapo wanaopigana na wewe. Kaa ukijua. Lakini Mungu anapigana na maadui zetu. Maana ndio maana Mungu akasema yeye ni adui kwa maadui zetu. Pigana nao ndio kazi ambayo mtumishi wa Mungu Ruben, Joseph Ruben ametuletea hapa. Mtazamaji, hata wewe na imani kwamba kuna changamoto ambazo unakutana nazo, na hivyo alivyoongea neno hilo kwamba pigana nao. Kwa wale ambao wanafahamu mistari ya Biblia, kuna mahala pengi sana ambapo Mungu mwenyewe amezungumza, paka kuna sehemu zingine amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hivyo na imani kwamba kwa kusikia neno hili, hii nyimbo kuna watu wanasema ni moto. Bwana Ruben, labda unaweza ukaniambia kwamba kuna changamoto yote ile iliyokukuta ikasababisha kwamba ukatengeneza nyimbo inaitwa Pigana Nao? Ni kweli kuna changamoto fulani nilikutana nayo, ndio maana ikafikia hatua nikaimba hii nyimbo kupitia ujumbe. Okay, unaweza ukanieleza kwa kifupi tu kidogo kwamba ulikutana changamoto gani mpaka ikasababisha kwamba ukajikuta unatengeneza hii nyimbo? Wakati nilivyookoka mimi nilikuwa naimba nyimbo za kidunia, lakini nilivyo kutana na Mungu nikaokoka, ndugu zangu walinichukia, wakasema wewe unaamini utaweza kumtumikia Mungu kweli, na imani ya Mungu ni ngumu sana. Nikasema hapana, kwa sababu aliyeniita ninamjua. Aliyenitoa ambapo nilikuwa sitegemei kama kutoka, mimi namfahamu. Na mimi hapa nilipo nimeamua kuchagua njia iliyo sahihi ili niweze kusimama hapo nione manufaa katika maisha yangu. Na nimechagua sehemu sahihi. Ndugu yangu anasema hapana. Kwa hiyo hapo nataka kuniambie mizimu ya kwetu umeacha kuitambikia, nisema sitaka nitumikie mizimu kaa hata miaka nenda rudi, sitaka nitokee hapo kutumikia mizimu. Kama kitakachokuwa cha kiwe, lakini mimi nimechagua njia sahihi. Hapo viti kaanze hapo. Okay. Mtazamaji, nadhani kwamba hata kuna changamoto unazipitia kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu. Na imani kwamba hata kwenye kazi zako pia utakuwa unapitia changamoto. Bwana, nyimbo inasema pigana nao. Mungu ndo mpiganaji wa kweli na ndo mpiganaji wa haki. Kwa hivyo nadhani kwamba umemsikiliza Ruben hapa, mtumishi wa Mungu Ruben amekuelezea kwa kifupi kwamba sababu iliyosababisha apate nyimbo. Nadhani nyimbo hii hakuitunga yeye kama isipokuwa ni Mungu mwenyewe alimwezesha akajikuta anapata jina pigana nao. Ruben, labda unaweza ukatuimbia kidogo tu. Kidogo tu. Alafu baada ya hapo tutamwekea mtazamaji nyimbo nzima ataisikiliza. Ni vizuri naweza nikampa mtazamaji kidogo kionjo. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Kinipiga na fimbo ya uchawi, Mungu atakupiga na fimbo ya moto. Wanatega mitego mikali kwa ajili yangu, lengo lao
Mimi ni yanga mie, hey. Pigana, pigana, pigana nao. Pigana nao, baba. Pigana, pigana, pigana nao. Pigana na madui zangu. Hallelujah, hallelujah. Hakika bwana kweli Mungu anapigana, nadhani kwamba mtazamaji umeenjoy, lakini pia sinto kuacha kwa sababu bado nina maswali mawili matatu ya kumuliza huyu bwana, na haya maswali ninayomuuliza ni kwa faida yako mtazamaji. Bwana Ruben, labda uniambie, tofauti na nyimbo hii moja, una mpango gani kuhusiana na album au unafikiria kutoa lini album, ili kwamba mtazamaji tofauti na hiyo nyimbo au yameshajiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kusubiri kazi kubwa sana kutoka kwako? Yeah, ni vizuri. Mimi nategemea kufanya vitu vingi na tena vizuri zaidi ya hivi, na kwa sababu na maono makubwa. Na msikilizaji na mtazamaji, mshabiki wangu popote alipo anaponisikia sauti hii, mimi nategemea kuwaletea vitu vizuri zaidi. Na msikate tamaa, supporta yenu ni ya muhimu kwangu. Limnadi tu naombeni msikilize ujumbe. Unajua, unaposikiliza usisikilize kunitazama, bali sikiliza kilichomo ndani hiyo nyimbo. Ndio. Bali kitakutia. Najua hata kama utakapokuwa nimetoa kingine, najua huyu mtu anatoa vitu vizuri, tunaomba kuvisikiliza. Lakini albamu pia nina mpango wa kutoa muda sio mrefu albamu pia. Okay, sawa. Kwenye kazi hii kuna mtu yote yule ambaye anakusupport, labda anakusaidia kwa hivi na vile, au ni wewe mwenyewe unahangaika mwanzo mwisho? Hapana, sina mtu ambaye aliyepo nyuma yangu, bali niko peke yangu na pambana kwa hapa na pale ili niweze kusogeza huduma ya Mungu iliweze kusogea. Okay, fine. Labda unaweza kuwaeleza nini, kwa sababu kuna watu ambao wanakutazama wako nje, wengine wana vipawa vya kusaidia ila hawana vipawa vya kuimba. Yaani tuseme kwamba wana zile karama za utoaji. Sasa kwa upande wako wewe unawaomba katika mazingira gani ili kwamba wakusaidie? Mimi kitu ambacho ninawaomba yote ambaye anaweza kuguswa kama kuhitaji kunipa supporta aidha kuwepo pamoja na mimi, nina muomba awepo pamoja na mimi na akaribie sana, lakini pia mojawapo msaada wake ni wa muhimu kwangu. Kujiona nimefika hapa ni kwa sababu ili ajue nilichokileta hapa ni cha muhimu. Lakini pia ninahitaji supporta na ushauri na msaada wenu nyinyi wasikilizaji na watazamaji ni wa muhimu sana kwangu, na wategemeni nyinyi ili niweze kuwaletea vitu vingi zaidi. Ndio. Okay, sawa. Mtazamaji, huwa nina usemi unasema kwamba ni bora 50 mbovu inaofanya kazi kuliko 200 nzima inayopotea bila chochote. Nina maana gani? Wewe ambaye labda fedha yako inaishia kwenye mambo yasiyoeleweka, alafu kesho unalia na kujuta, hebu msaidie huyu bwana. Akipiga magoti na kukuombea mbele za Mungu, kuna jinsi utafanikiwa. Labda uwatajie namba zako za simu, alafu baada ya hapo tuendelee na tumalizie. Na labda kama unahitaji kunitafuta katika mawasiliano, napatikana kwa 0789 42 76 70 mwisho. Naweza nikarudia, ni 0789 42 76 70. Karibu sana, na support yako ni ya muhimu kwangu. Mtazamaji, yamkini pia bwana Joseph Ruben ana vitu vingi. Kuna namna nyingi ambazo anapatikana, lakini pia kuna namna nyingi ambazo unaweza ukampata. Yeye mwenyewe atakwambia. Karibu. Asante. Na pia kama labda msikilizaji unapoweza kunitazama, kama unaweza kuna nitaji zaidi hata kupitia mikutano, mimi napatikana muda wote kwenye seminar, hata ushauri mbalimbali. Nitafute, tutaweza kupeana ushauri, tutahudumu pamoja. Karibu sana. Okay, sawa. Lakini pia nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel yake ambayo inaitwa Ruben Joseph Ruben.
ukiandika tu Joseph Ruben subscribe, ukisubscribe unazidi kumboost zaidi na kumsaidia, kwa sababu tunatarajia kwamba kwenye subscribe kuna namna ambavyo hata yeye siku moja Mungu atamuinua, anaweza kujikuta analipwa. Endelea kuview, lakini pia utakapoiona ukishare inakuwa sio mbaya, ukitupia comment yako sio mbaya. Tunakuomba mtazamaji utusaidie kwa hilo, kwa sababu huyu mtu ni mtu wa Mungu, na kama ni mtu wa Mungu anategemea sana support yako sana. Kwa kusema hayo, nadhani kwamba sitokuwa na mengi ya kuongea isipokuwa tuko Hayato TV, channel bomba, channel maridadi, channel ambayo inafanya vizuri kwa Kahama na nje ya Kahama. Usisahau kutufuatilia kwenye social network zetu ambazo ni Hayato TV tu na Hayato Prasi. Naitwa Director Peche. Karibu sana kwa vipindi vijavyo, na sasa ninasema kwa heli. Oh. Last night I had two. Oh. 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 Oh.